Kwa upande ya kina mama, tumeona kuwa kuna mambo ambayo tunatakiwa tuchukue ruhusa, na kuna mambo ambayo sio lazima kuchukua ruhusa. Kwa upande wa mambo ya mustahabat ni lazima tuchukue ruhusa, na kwa upande wa wajibat haihitaji kuchukua ruhusa. Tutizame pia katika hapo tukisema mambo ya ruhusa, ni nani ambao wanaajibika pia, au ni nani ambao amali zao zinaswihi katika akina mama ambao wanakuwa na funga, na kwa njia ipi inakuwa saumu yao inaswihi kwa upande hata kama ni ya wajibat. Tukirudi kwa mwanamke ambaye ni nashiza, mwanamke ambaye sio mtiifu kwa mume wake, kwa mfano amechukua safari, yani safari akatoka nyumbani bila ruhusa, akaenda kwa mfano mji mwingine. Akienda mji mwingine na hakuchukua ruhusa, na huo mji ukawa yani kiwango cha umbali wake unafika farsakh, kwa mfano farsakh farsakh 7. Ikiwa itafika farsakh 7, tunajua kulingana na hukumu ahkam inakuwa swala ni kasr, na yeye pia mwanamke huyu haruhusiwi pia kufunga ikiwa hatokaa zaidi ya siku 10. Ikiwa atakaa zaidi ya siku 10, huyu mwanamke anaruhusiwa yani kufunga. Lakini kutokana na safari yake aliyoichukua, haikuwa safari ambayo alikuwa ameridhia mume wake, imekuwa inahesabika ni safari ya maasiya. Ikiwa ni safari ya maasiya, inakuwa hata swala yake au hata swala zake hazina hukumu ya kasri ndani yake. Anatakiwa aswali tamam, yani hana ile kupungukiwa. Kwa mfano zile dhuhrain, maghribain kwa upande wa salatul isha, badala ya raka 4 anatakiwa aswali, yani ukiwa ni msafiri unatakiwa swali salatul musafir. Salatul musafir ikiwa kila swala ambayo ina raka 4 Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi, inakuwa na swali zinakuwa raka 2. Hivyo sasa tunaangalia ikiwa safari yake ni ya bila ruhusa, anatakiwa afanye nini? Hukumu yake ni kama tulivyoelezea. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad.